Nyako Tusi Akothee Kabisa. Tusi huyo Akothee Kabisa. Yeye ako hapa Kenya asaidi watu. Nyako alikuja hapa dakika kidogo alisaidia watu kwa street, akaingia Dadora, akaingia Kibera akasaidia watu. Sasa wewe Nyako kuja hapa Kenya, usimame women rep wa Nairobi. Wakati huo mimi pia nasimama MCI. Tutafanya kazi na wewe. Sasa Nyako kuja hapa Kenya ukue women rep. Akothee juu. Ukue women rep. Akothee juu. Akothee ambapo. Mimi kuna maana ni mimi siwezi ashimwa Akothee. Akothee ana maadili mema ya kueneza kwa jamii. Kama mtu kila mwezi akona na wedding, wewe kwanza wewe unadanganya Akothee. Wewe umewed mara ngapi? Sisi tunataka ujinga ile kidomosho wanaweza kuleta hapa hadi wanatetea Akothee, msichana ambaye amepoteza mwelekeo. Juzi ametuletea, ngoja kidogo. Juzi ametuletea sijui Pakistan. Nini? Yule chakora ya Palestine. Karibu awe watu wa Kenya na Pakistan. Ni Pakistan. Pakistan. Ngoja kidogo. Wewe pura sababu umeambiwa wewe unasema hapa hauna vitu vya kufanyia wanawake kitu, si ndio? Bwana wachana huja. Wewe mwanamke. Haya. Sijoge yangu ni wanawake. Sasa mimi nasema hivi. Mambo ya kuniambia mimi kuheshimu Akothee, hiyo haitawezekana. Sikia kidogo. Nitasema usiongee na hautaongea. Huja mbona umekuja tu? Pole. Ni mambo ya sijui na wanawake. Sawa, pole. Hiyo nimetema hiyo mambo. Sawa, nimetema. Mimi nakaa mtu ya kupigwa. Mimi nauliza. Tunakaa mtu wa kupigana. Mimi nakuuliza siko ubaya. Una support ndani, nimesikia una support Nyako. Nyako na hiyo kuna haki ya kusupport Nyako. Na kwa nini mna Akothee ni relative wako? Na wewe Nyako ni relative yako? Mimi sio relative wako. Mimi ndio Akothee sio relative. Na kwa nini unamtusi? Sijatusi Akothee. Nimesema tu Akothee ana maadili. Na sasa kuwa kielelezo katika jamii. Hiyo ni matusi. Niko tu sawa. Niko tu sawa. Akothee akioleka. Wewe ona venye watu wengi wanaanguka kwenda na pikipiki. Anaanguka. Wewe ni uchumi imepeleka vibaya. Uchumi. Sio Akothee hata akaenda wanaume kama 10. Hiyo inahusu nini? Sasa ile kitu inato affect mimi kama mtu ambaye ni the moral cop. Mimi ni moral cop kwa sababu mimi naangalia vile mtoto msichana anaweza kuwa kielelezo kizuri katika jamii. Sasa imagine wewe mmoja una support Akothee. Imagine kama ulifanya acha kuniambia umoja. Nasema acha kuniambia na support Akothee. Wewe ongea point yako. Nasema hakuna mahali mimi. Sasa acha niseme wale watu wanaume ambao wana support Akothee. Imagine kama ni wewe umeuza ng'ombe yako, umeuza kuku. Umefanya na Akothee wedding. Alafu before hata uenjoy ile ng'ombe yako uliuza, ushawachwa. Hiyo ni maadili mzuri? Mtu kama maana ya kulipa mahari ni ili uenjoy package. Umepeleka mahari kwa kina wasichana ndio uenjoy package. Mchana naye ni pikiponki kidogo kidogo. Unasikia mtu mwingine ndio tena anaenjoy. Wewe ulilipa mahari ndio mtu mwingine anaenjoy. Mambo kama hiyo mimi nataka kukemea hiyo shetani ya Akothee kabisa. Imuache. Inampeleka vibaya. Na mimi na support Nyako kwa sababu Nyako ako na kielelezo mzuri. Akipata pesa kidogo anatuma juzi alikuja Afrika. Mtu ya kwanza ametembelea ni Raila Odinga. Akaambia baba mimi kama uko na watu wako ambao wako na shida challenge kidogo ya na YouTube mbaya unipe